Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaru ya Kongo. Tafadhali subscribe. Mwimbaji wa muugithi Joyce wa mama Jumatatu jioni aliwatangazia mashabiki wake kuwa hayuko sawa baada ya siku yake ya kuzaliwa kuisha kwa fujo. Alidai kuwa Katerina, mpishi wa keki, alimuendea na kumnyunyizia kitu usoni kutoka kwenye chupa aliyokuwa ameshika. Wamama maarufu kwa kolabo yake na mwimbaji Samido, Wedo Wisha makati ya zingine, alikuwa kwenye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa kwenye klabu moja karibu na barabara ya Kangundo. Kwa upande wake, Katerina, akizungumza na kituo cha Mpasho, alisema alikuwa akijitetea baada ya kupokonywa simu akiwa katika klabu hicho. Katerina amesema ilikuwa mwendo wa saa 12 asubuhi na silaha pekee ambayo alikuwa nayo ilikuwa pilipili na hakuwa akimlenga hata kidogo msanii Joyce wa mama. Katerina aliongeza kuwa wa mama alikuwa ameketi mbali na mahali kisa hicho kilitokea, na hivyo basi waliozungumza kuhusu tukio hilo walipeana habari ambazo si za ukweli. Kumbuka ya kwamba Joyce wa mama jana aliweka picha za Katerina kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ndiye mhusika mkuu ambaye aliharibu sherehe yake ya kuzaliwa. Ni mwisho, jina langu ni Benson Ngaru ya Kongo. Tafadhali subscribe.